Nasema mpe Bwana makofi. Bwana bariki sana, nifugie mkono hewani. Salam sa hosea. Bwana bariki sana, nashukuru sana kwa kuja. Vile vile fugia jirani yako makome mkono. Salam zile zile za hosea. Bwana bariki sana. Naomba wenye pabio waweze kuketi. Tashukuru kwa kazi ya mzuri. Nashukuru kwa kila mmoja wenu kwa kuja ninyi mlio hapa. Na washukuru na kuwapongeza wote mnaotazama kwa TV na wote mnaotazama katika Facebook, wote karibuni sana. Nataka siku ya leo kuzungumza juu ya sehemu ya pili ya ujumbe juu ya kunyenyekea kwake Mungu. Kunyenyekea kwake Mungu. Na ningetaka kuamini kwa Bwana wa rehema kwenda kuturehemu na kusaidia tukaweze kuishi maisha iliyojaa unyenyekevu. Ibada ya sehemu ya kwanza niligusia mambo matatu ya sababu ya unyenyekevu. Na tukaona ya kwanza ni kwamba Mungu hupinga wenye kiburi. Hivyo Mungu huwapinga wenye kiburi. Tukarudi tukaona kwamba Mungu huwapa neema wenye walio wanyenyekevu. Na tukarudi tukaona kwamba unyenyekevu walio wanyenyekevu Mungu huwainua. Na hivyo tutaendelea katika sehemu ya pili ya ujumbe ule kwa lugha ya Kiswahili. Naamini Mungu atatubariki. Naamini rehema ya Mungu itakuwa nyingi kwa kila mmoja wenu. Na hivyo ningetaka tuweze kusoma neno kutoka kitabu cha Yakobo tasoma Yakobo moja, Yakobo moja mstari wa sura ya tano mstari wake ni wa tano. Yakobo moja tano mstari wa tano. Tasugumzia sehemu ya ine ya sababu unyenyekevu. Ni kwamba unyenyekevu utaleta ulinzi na Mungu atakufunika katika hali ya ulinzi. Kwa Kiingereza, that God will cover and protect you if you choose to be humble. Na maana Mungu atakufunika katika ulinzi na atakuchunga unapoamua kuwa mnyenyekevu. Maandiko yasema hivyo ndivyo ninyi vijana, watiini wazee. Naam, ninyi nyote mjifugeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Na tuombe. Mungu wa neema na rehema, nasogelea mbele ya kiti chako, e Muumba wetu, na kuabudu nikiomba kwamba jitukie utukufu katika ibada hii unapotusaidia, na ili katika maisha tukaweze kupata msaada kwako. E Mungu, nakusihi nipe usemi kwa ujumbe huu, wape neema wapendwa hawa kupokea kuwa msaada kwao. Maana ninaomba kwa Baloho Mtakatifu sikuwa usukani wa ibada hii, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu aseme amina. Naomba tunaweza keti. Ibo maandiko inasugumsa kwamba unyenyekevu unaleta ulinzi. Unakaa ni kama ni kifuli inaokufunika katika wakati wa shida. Kifuli ile inakufunika juu. Unaona wana wa Israeli
walipokobolewa na kutolewa inchi ya utumwa, maandiko inasema walitembea na Mungu. Sema Mungu nijalie kutembea na wewe. Walitembea na Mungu. Na maandiko inasema maana walikuwa na Mungu, walipita kwa jangwa. Na lisha ya kuwa safari iliyekuwa ni ya kwenda pale, katika hali ya utafiti ni kama singelikuwa siku 11 pale warudi kwao, lakini walisafiri miaka 40. Na tena kulikuwa na mahali pengine naamini wangelipitia, lakini Mungu aliamua hawa watu wangu wapite katika jangwa. Hivyo walipita kwa jangwa, na safari ya siku 11 ikafanywa safari ya miaka 40. Na maandiko yanatuambia Mungu alifanya hivyo kusudi awajaribu, awape mtihani, aone kama wanaweza nyenyekea kwake. Hauna haja upewe mtihani wa aina hii. Ukute kwamba kutoka mwanzo wako wa ujana sasa unaelekea kuwa mzee, lakini ni kung'ang'ana tu. Maana umepewa jia mrefu, Mungu akitafuta kuona kama kile anatafutaga kwako anaweza ipata. Anang'ang'ana aone kama ile dhahabu aliyofisha ndani yako inaweza tokea. Na haiwezi tokea pasipo unyenyekevu. Unyenyekevu unafanya kile Mungu alikuumba uwe kitimie. Hivyo kuna kitu ambapo Mungu alikuumba kitimie, na hakiwezi timia pasipo maisha ya unyenyekevu. Na hivyo katika hali hiyo, unaona Mungu aliyowapenda wanae wana wa Israeli, aliwapitisha njia mrefu, wakaenda milima mabondeni, mpaka ikafikia wakati sauti ikaja kwamba mmesuguka hapa muda mrefu. Loitering, kusuguka tu. Unasuguka na hakuna kitu ya maana unafanya. Unakuta mwaka unaisha, ukiangalia hakuna kitu unasema. Mwaka ingine inaanza, mwisho unafika. Una celebrate mwaka mpya, unakuwa na ile tunaita resolutions za mwaka, yani una maono ya mwaka. Una maneno, una akili ya mwaka, lakini haitimii. Nimekuja nikuambie shida ipo. Shida ni kuwa kwamba kuna kitu Mungu anataka kutoka kwako ambapo hakiwezi patikana pasipo na unyenyekevu. Wana wa Israeli walipita njia mrefu mpaka Mungu akawa na kanisa aliyopenda. Mambo mengi yenu ya udhaifu inaotokana na maisha ya kiburi. Na naposema yenu, nasema yenu dunia. Maana tunaona hata mateso ambapo mengi tumeyaona imetokana na kiburi ya mwanadamu. Unakuta kuna virus zinaudwa na mwanadamu. Maana anataka kuonyesha mtu na ujaja wake, na ujeuri wake, na uwezo wake. Unafikia dunia imefika mahala watu wengi mno wanasema hakuna Mungu, maana wameigia na kuigiwa na kiburi inawafanya kuona sasa si Mungu ni hao. Na katika hali hiyo unakuta maandiko inatimia. Unapokosa kumuona Mungu katika kila kitu unaofanya, unajiona ni wewe. Hiyo ndio kiburi ninaozungumzia. Unakuta kwamba Mungu amekubariki, umetoka gasi hii ya maisha, uko gasi nyingine, lakini haumuoni Mungu. Ulipokuwa ukianza, ulikuwa unalilia Mungu, ulikuwa dada mnyenyekevu mno. Ulipokuwa ukitafuta mume wa kuoa, akakuoa. Na ulipooleka, ukakaa unyenyekevu ule hata kwa Bwana hamna. Unakuta umejawa na kiburi. Sasa kiburi hiyo ndio imekuwa chanzo ya kuagusa doa yako. Unakuta naposugumza, watu wengi doa zao zimefujika. Maana kiburi inapokuja, aibu haitakosa. Kiburi ya dunia ndio imeigiza dunia katika mambo hii ya COVID-19. Ni kiburi, mwanadamu akitaka kuonyesha uweza wake. Nimekuja niwaambie kuna Mungu anaoishi.
naye Mungu anatuita wote katika hali yako ulipo, tukanyenyekee kwa Mungu nasi tutamuona Mungu, tukaweze kunyenyekea. Ukajinyenyekeze dada kwa Mungu, ukakubali haujui ili ujue, ukakubali hauna ili upate. Hata kama pengine watu wanakuona we ni mtu ambapo umepata, kubali haujapata, maana hata ulionaye ni Mungu leo hii akitaka kuiondoa. Tunaona wengine waliokuwa naye, mtu kama Ayubu alikuwa tajiri mkuu, lakini within a day utajiri ukaondoka, watoto wachana warembo wakaenda. Hivyo mwanadamu hana kitu ya kujilinga naye. Tunaofaa kujilinga ni kwa sababu ya kile Mungu amefanya katika maisha yetu, na hakika kama ni Mungu, kila mmoja atakuwa na sababu ya kumpatia Mungu utukufu. Lakini ikiwa ni kwa uweza wako, utajitukusa wewe. Utasema ni kwa masomo niliyosoma. Unaponiona hapa, ninafanya hii kwa sababu nina master's degree. Nimekuja niwaambie, mnapokosa kutambua Mungu, masomo yenu itaonyeshwa ya bure. Sasa hivi niambie, dunia ni wasomi wangapi ambapo wana PhDs katika science, na sasa hivi wameshindwa, miezi mingi imepitia, lakini hakuna ameshinda corona. Ni kwa sababu mwanadamu ni bure pasipo Mungu. Sema haleluya. Dunia inasimama hivi. Tuna wale tunawaita first class generation, wale tunawaita super, you know. Lakini hata hao wamechanganyikiwa, japo kuwa na masomo na uweza. Uweza wao umekuwa bure. Wakati wa COVID utajiri wako unakuwa ni bure. Wakati wa COVID ujaja wako unakuwa ni bure. Imefikia ni wakati tukanyenyekee mbele za Mungu, ambapo ni yeye tu anaweza tupa maisha kinyume na COVID-19 na kinyume na shida nyingine zinazosumbua mwanadamu. Sema haleluya. Ni sababu hii inatoa wito kwamba nyenyekea kwake Bwana. Unaponyenyekea unapata ulinzi, unaponyenyekea unafunikwa, kama vile wana wa Israeli japokuwa walipita kwa jangwa. Maandiko inasema usiku palikuwa na mwafuli ya moto, kitu haijaonekana. Ilionekana kule kwamba wakitembea usiku kuna wingu ya moto inaleta hiti. Hivyo wakitembea katika baridi, hakuna baridi wanaosikia, maana kuna kifuli ambapo imewafunika ya moto. Hivyo wako sawa, japokuwa hali ya climate haikubali, hao hawaisikii, maana wako sawa. Nimekuja niseme unaponyenyekea kwa kuamini Mungu, japokuwa hali ni ya hatari, wewe utakuwa sawa, watoto wako watakuwa sawa, kazi yako itakuwa sawa. Wakati wa COVID-19 utakamiliza mambo mengi na makubwa, maana Mungu wako hatishwi na COVID-19. Maandiko iko wazi kwamba wanaomtumaini Bwana ni kama milima Sayuni, hapapo haitikisiki. Vile haitikisiki, enda bila hali ya uoga, maana hautatikiswa na hali iliyopo. Sema haleluya. Kama vile milima imesigira Yerusalemu, maandiko inasema ndivyo Mungu anaowasigira walio wake, sasa hivi na hata daima. Walio wa Mungu hawataona aibu. Walio wa Mungu, walio wa Mungu ni wanyenyekevu. Walio wa Mungu wanasukua hali ile ya unyenyekevu kama baadhi ya mambo ya maana. Ndio tunaitaka Farius, anaisukua mambo ya unyenyekevu ya maana, na mtu huyo hakika hataona aibu.
Sema haleluya. Daudi akasema kutoka ujana hapa sasa ni mzee. Sijawahi ona mtu aliye na mtegemea Mungu mtakatifu akiwa amekosa chakula ama akiwa katika aibu. Miaka yote hajawahi ona akiomba chakula. Nasema hautaomba chakula. Ninasema hata COVID iendelee miaka, hautaomba chakula. Ninasema hautaenda uchi. Ninasema hautaibika. Ninasema hautakosa house rent. Ninasema wibo wa kushindwa si yako katika jina la Yesu. Tunaponyenyekea mbele zake Mungu, tutapata ulinzi. Mungu atatufunika kama vile wana wale wa Israeli. Maandiko yanasema wakati wa mchana kule katika jangwa, mahala palipo na kiagasi kuu na mafumbi na miiba, maandiko inasema viatu vyao haikuisha. Walitembea na kiatu moja miaka 40. Hawakuenda na gari, walienda miguu miaka 40 na kiatu moja haikukata kamba. Maandiko inaniambia katika jangwa ile na kiagasi, Mungu aliwafunika na wingu juu yao ili kiagasi haigeweza kuwaadhili. Naomba Mungu aliye wa jana na wa leo na wa daima akakufunike na wingu wa ulinzi, ili shida zinapokuja zinaweza gusa wengine, lakini kwako unabaki umelindwa. Ulinzi huu na mwingine unakuja tu tunaponyenyekea kwake Jehova. Mpe Bwana Yesu makofi. Tunaponyenyekea kwake Jehova, yeye atatulinda. Maana unyenyekevu ni kinga ya rohoni. Kinga ya rohoni, unyenyekevu ni kinga ya rohoni. Watu wengi wamechanganyikiwa na kufikiria unyenyekevu ni umaskini. Hapana. Ninazungumza na wewe unaokosa kunielewa naposema unyenyekee. Nielewe vizuri, unyenyekevu sio umaskini. Unyenyekevu ni uwe na mali zako, ni uwe hakuna kitu unakosa, lakini unanyenyekea kwa Mungu. Mungu akisema unasema yes sir. Sio kuleta arguments, mabishano ya kiakili. Unakuta hata Mungu akisema kitu unaenda dio, lakini moyoni haupendi. Maandiko inasema kama ninyi mtapenda na kutii, mtakula mema ya inchi. Hivyo ni kupenda na kutii, sio kutopenda na kutii. Kuna watu wengi wanafanya mazuri si kwa sababu wanapenda. Unakuta kwamba unafanya sio kwa sababu unapenda, ni kwa sababu ni policy ya kasini. Na ni kwa sababu hapa ni mpaka tuwe hivyo, unafanya ukiwa haupendi. Hiyo sio Mungu anazungumzia. Maandiko inasema ni kwamba kama mtapenda na mtii. Maandiko inazungumzia hata kupeana. Mungu anapendezwa na mtu anayopeana kwa kupenda. Kupeana ni amri ndio, lakini kutii, upeane bila kupenda ni bure. Nazungumza na wewe ambapo unatoa saka fungu la kumi, unaitoa kwa majuto, kwa manunguniko, kwa kutopenda, unatupa pesa zako. Heri ukakula nyama choma. Maana unapotoa na manunguniko, unapotoa bila furaha. Mara pengine maandiko yasema mmenitumikia, nitumikieni kwa furaha. Kama mnanitumikia, nitumikieni kwa furaha. La sivyo, nitawaachilia maadui wenu mkawatumikie. Hivyo nakuta kwamba unatumikia Mungu lakini si kwa furaha. Maandiko yasema la sivyo, nitakuachilia maadui ukatumikie. Watu wagapi wanatumikia maadui kwa njia ya magonjwa? Nakuta kwamba kila pesa ikuja magonjwa, kwa mikosi, kila pesa ikuja mikosi. Nasema kwamba hali hii ni mpaka ikome, itakomezwa na si Mungu. Anaokomeza naitwa wewe, unapokubali kunyenyekea mbele zake Mungu na kuishi katika maisha ya unyenyekevu. Hiyo ndio inaleta utofauti.
utofauti unaohitaji katika hali yako ya uhusiano, pengine katika hali ile ya doa, ama hali ya kulea watoto, ama hali ya watu mnaofanya kazi nao, ama katikati yako na mwajiri, ama katikati yako na jirani wa biashara. Na kuja ni kuambie, tofauti hailetwi na jirani ama na mchungaji ama na Mungu. Inaletwa na wewe unapoamua kunyenyekea mbele zake Mungu. Ni kuleta Mungu karibu na wewe, karibu na doa yako, karibu na biashara, karibu na njia zako, karibu na hatua zako. Na katika hali ile mnapotembea na Mungu, hakuna majuto, kuna ulinzi na kuna kufunikwa. Sema Mungu nilinde, sema Mungu nifunike, Mungu nisaidie niishi katika unyenyekevu, kwa jina la Yesu. Sema amina. Mpe Bwana makofi. Jambo lingine ambapo ni sababu ya tano ya unyenyekevu, kunyenyekea kwa Mungu, ni kwamba Mungu unaponyenyekea kwake, unashinda uharibifu, unajisuia kutokana na kuanguka, na unajisuia kutokana na aibu. Nataka nisome mistari tatu ya kitabu cha Mithali. Nasoma Mithali 29:23 29:23. Maandiko yasema, kiburi cha mtu kitamshusha, bali mnyenyekevu roho yake, mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Kiburi tamshusha, mwenye roho ya unyenyekevu atapata heshima. Yegine ni 16:18. Kiburi hutagulia uagamifu, na roho yake kutaka na roho yenye kutakabali hutagulia maaguko. Kiburi hutagulia uagamifu, na roho yenye kutakabali hutagulia mwanguko. 16:2 Mithali 11:2. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Hivyo maandiko haya inatupa habari ya uharibifu ambapo huletwa na kiburi. Hivyo tunaona palipo kiburi ndipo pana aibu, lakini hekima hukaa kwa aliye mnyenyekevu. Hivyo nimekuja ni kusihi kubalia roho yote ya kiburi ikakuondoke. Kuna maneno ya kiburi, kuna matendo ya kiburi, kuna mienendo ya kiburi, na ni kazi tu yako mwenyewe kukubalia kiburi ile ikutoke. Maana unapoipa nafasi, itaendelea kukuigiza kwa aibu, itaendelea kukuigiza kwa uharibifu. Kiburi haitakujenga kamwe. Unaweza pengine una sababu unafikiri inafaa kiburi, lakini licha ya kuwa una sababu zako mwenyewe, na pengine hakuna mtu anaweza kutoa kwa asili, maana una ile ambapo unahisi kwamba ni kwa sababu ya hii nafaa kuwa na kiburi. Na kuja nikuambie, kiburi itakaofanya kubwa sana ni kukuletea aibu.
ni kukuondolea hekima. Maandiko yanasema hekima ukana wanyenyekevu. Hivyo hekima inaenda ikienda unaweza fikiria itakuwa nini kwako. Ina maana ya kuwa mjinga. Unakuta kwamba unajifikiria mwelevu lakini mjinga tu. Unapoongea wengine watu wengine wanacheka, kumbe wanakuchekelea na wewe unafikiria wanafurahia. Maana haujui, ni ujinga. Matendo ya ujinga. Mezaona ujinga katika hali ya mafasi. Unakuta kwamba watu wameigiza ujinga kwa mafasi. Kidia kwa stage, unakuta kwamba mafasi watu wanaofaa ina ujinga tu, lakini ungemuuliza nimefaa vizuri, niko poa. Both men and women, people of all age, miaka yote, unakuta kwamba setani amegeuza hekima ya watu, imefanywa ujinga. Unapoangalia kile wanatumia katika hali ya consumption kwa TV, kile wanaoangalia, unapoangalia ile choices, uamuzi wao wa kuangalia vipindi, unakuta vipindi wanaoangalia ni za kisetani, ambapo watu wanafaa uchi, nyimbo wanafuata ni nyimbo zile zile ndizo wanapenda. Maana kiburi inapokuingia inakugeuza, unakuta kwamba hakuna hekima tena, umefanywa mjinga. Hivi unakuta kwamba unafaa kiujinga, unatembea kiujinga, una access mambo katika hali ya ujinga. Hata ukienda kununua movie, unanunua movie tu za kiujinga. Maana ulizofanya ujinga palipo kubaliwa kiburi. Kiburi huleta ujinga. Inaondoa hekima. Unakuta kwamba hata ninapofikia kuchagua marafiki, ni marafiki ya kijinga tu. Maana hali ya kiburi huleta ujinga, lakini unyenyekevu huleta uelevu na hekima. Unaponyenyekea, wanyenyekevu ni wale ambao wana heshima. Tuliona maandiko yanasema habari ya vijana wanapokuwa na heshima na wazee, hiyo ni unyenyekevu, inaleta hekima. Lakini mtu mwenye heshima na hana heshima na wazee, hauna heshima na wazazi, hakuna wakati mtu huyu katika maisha yake ataweza heshimika. Maana iwapo hauheshimu mzazi, nani atakuheshimu? Niambie. Maandiko yanasema unaopanda utafuna. Utafuna nini? Iwapo umeamua kuishi bila kuheshimu watu walio na umri, wazee, hauwaheshimu. Hadi ni kwa sababu hata mimi nimelea nimelea kifua. Hadi kwa sababu umelea kifua, sasa mmetoshana na mamako. Sasa unaogea na yeye kama jinsi unavyoogea na any other person, kwa sababu ya kifua imefula. Nimekuja nikwambie, kile unaopanda unafuna hiyo miaka inayokuja. Hivyo unaweza jenga maisha yako ya kesho kwa kuamua kuwa mnyenyekevu katika miaka yako ya ujana. Hapo ndipo unakuta unajipa msingi, unapokuwa mnyenyekevu kwa watu wana umri. Tulipokuwa wakati wetu, hata kama ningelikuwa nimelipiwa gari na my mother tukisafiri, mtu mwenye umri anapokuja, nilikuwa naabiwa nisimame, na nikawa na hiyo tabia. Siku ya leo umelipa gari, hata kama ni mtu naona ni mgonjwa, hauna moyo kwa sababu unaweza mpa nafasi. Roho ya kishetani, kiburi ya maisha. Nipata ajali the other day, watu wanapita na gari na mtu hapa anataka kufa. Kama gari 20 ninaogea nao moja kwa moja, hakuna hata moja ana huruma, hata moja hamna. More than 20 vehicles, mtu anakufa, anajikojolea pale, mtu hana uhai inaenda, lakini hakuna hata moja. Nilishangaa nikaona kweli dunia imeisha, kwamba hakuna rehema, huruma hamna. Shida hii imetokana na kiburi. Nani alikupa gari wewe? Oh my God. Mungu awarehemu wasije kwenda kuisha na hizo magari zao. Mungu awarehemu tu. Lakini nataka kuuliza, unyenyekevu wa Mungu ulienda wapi? Maana ikiwapo unyenyekevu ule, utaweza kusikiliza na utaweza kujitoa kama vile Mungu anajitoa kukusaidia. Hata wewe utajitoa usaidie jirani hata kama haumjui. Lakini unakuta kwamba unyenyekevu hamna.
Mana watu wamelewa hali, wamekuwa katika hali ya mazingira ambapo hawajaonyeshwa mambo ya kumcha Mungu na kunyenyekea kwa Mungu. Hawajui maana ya kunyenyekea kwake Mungu, na katika hali hiyo wanakuwa wameleta generation ambapo haimjui Mungu, haina heshima na Mungu. Itonga mambo ya mchungaji, hawana heshima na mchungaji. Unapoona generation ambapo haina heshima ya mchungaji, jua ni generation ambapo haina Mungu. Ati ukitaka story nzuri ya kuogea, unatafuta tu kuchallenge wale unaosikia ni watu wa kanisa. Hiyo ndio tu unafurahia. Unataka kuogea, unaogea tu juu ya watu wa Mungu. Hiyo ndio unafurahia. Hiyo ni ishara ya upumbavu na ujinga. Maana maandiko inasema vyema, unapokosa unyenyekevu, utakuta hekima imeenda, busara hamna, utajikuta mjinga tu. Mjinga tu. Nimeona watu wasanii walianza vizuri, sitawataja majina, walianza vizuri sana kwa maombi na kulilia Mungu na kufunga na kuomba, lakini wanapotoboa tu Mungu anapowainua wanapagawa. Unakuta ile minyimbo wanaiba, unakuta ile dansi wanafanya, unakuta kile wanaita kwa runinga, watu ambao ni mashetani kabisa. Vijana, nimekuja kuwazungumzia, kubali kunyenyekea kwa Mungu. Nyenyekeeni kwa wasasi ili wawasaidie na ili muweze kuwa na maisha ya baadaye. Mkitaka kwenda tu msifiwe kidogo, muende mkaende kwa setani, sawa. Lakini mkitaka kwamba muishi maisha marefu na murudi mkaishi na Mungu maisha ya baadaye, ni mpaka mkubali unyenyekevu. Sema haleluya. Hiyo inapokosa, it's up to you. Maana maisha mtu anapokuwa mtu mzima, nasugumza na watu njua hapo, sugumza mambo ya vijana, siugei mambo ya ada 18. Hapana, usifikirie sio wewe naambia. Siogei mambo ya ada 18. Kila mtu hapa, hata mimi ni kijana kwa wengine. Kuna mikutano na idara anaitwa vijana, anaitwa kijana. Tuna kijana yetu hapa. Na nafurahia. Maana kila mtu ana ujana wake. You may not believe, but at some meetings mimi naitwa kijana na mimi ni kijana wao. Ina maana kwamba ninanyenyekea, maana hao ni watu wa umri mwingine, wanahitaji heshima. Wanahitaji heshima. Hivyo ni mpaka tukubali kwamba maisha inakuwa ya mafuno mengi na ya kufurahiwa tunapokuwa watu wanyenyekevu. Nyenyekea kwa Mungu, nyenyekea kwa watu. Tunapofanya hivyo, maisha tutayafurahia. Mtu aseme haleluya. Aibu hautaiona. Unapofikia pale, maisha ya ebo hamna. Ya sita, unyenyekevu ni uungu, lakini kiburi ni kisetani. Ni setani, kisetani, ni kisetani na kipepo. Nikitaka ni some kitabu cha Ayubu 44 mstari wa 30, 41 mstari wa 34. Maandiko yasema, yeye utasama kila kitu kilicho juu, ni mfalme juu ya wote wenye kiburi. Ye setani utasama kila kitu iliyo juu, ye ni mfalme kwa wote walio wenye kiburi. Ungetaka kuwa kwamba mfalme wako ni setani, ye ni mfalme kwa wote wenye kiburi. Ninyi mna historia ya maandiko kwamba setani alijiinua, alikuwaga ni kiumbe maalum, alikuwa ni the archangel, malaika kuu, lakini akajiinua akataka kuwa kama Mungu. Roho ya kujiinua ni kitu kingine. Unataka kujiinua mfanane, unajiinua mfanane, muonekane wa level moja, kujiinua kule. Setani kwa hali hiyo akashushwa chini, ukawa na fita biguni, akateremzwa chini kwa sababu ya hali ya kujiinua na kiburi. Na hivyo kiburi, unaposikia kiburi, kiburi ni roho ya setani
ambapo inapogawanywa wanadamu wanakuwa na sehemu ya roho ile ya shetani. Naye maandiko yasema wote wenye kiburi mfalme wao ni shetani. Hivyo unapokubalia kiburi, unakubalia kutawaliwa na shetani akiwa mfalme. Hivyo unakuta kwamba kiburi inaposhuka hata katika huduma, unakuta wale watu wamelewa kwa huduma, kama vile kuna watu wanainuka hapa kwa huduma na wengine nimeinua kwingine kwa huduma, lakini nahisi ukute kwa kiburi unasahau kwamba kuna mtu amekutoa makamasi, akakuonyesha kuoga, akakuonyesha kufaa, akakuonyesha mtu atokaga nje bila kushanua nywele, akakuonyesha mtu ujipaka mafuta. Sasa unajua kila kitu, hivyo huna haja ya mtu yoyote, hivyo hata hauangalii nyuma mahala umetoka. Hii inatendeka kwa hali yote ya kulea, inatendeka kwa hali yote kwa kulea kirohoni, inatendeka katika hali ya kulea kisiasa. Sasa hivi hata mnapoangalia wanasiasa nakuta kwamba hao tusiongee sana, maana hao already hawajaokoka, hivyo hao hawana sheria ya Mungu, wako kwingine. Lakini inakuwa hivyo, unakuta hata kuna rais ako kwa kiti, lakini wale watu wako chini yake, unakuta watu wengine hawana aibu, maneno wanaonena kinyume na rais na wako chini yake tu. Hivyo ni roho ya kiburi. Hivyo mnapoona roho hiyo iko kila mahali, lakini roho hiyo mnapoitabua, ni muhimu mjue inakuwaga ni shetani akifanya kazi katikati ya watu. It's satanic. Na usiulize, maandiko yanatuambia mfalme wa wenye kiburi ni shetani. Ya mwisho ningetaka kusoma nikisema kiburi ni sukisho kwa macho ya Mungu. Tasoma kitabu cha Mithali 16 mstari wa 5. Kiburi ni sukisho. Maandiko inasema kila mwenye moyo wa kiburi ni sukisho kwa Bwana, hakika hatakosa aibu. Kila mwenye roho wa moyo wa kiburi ni sukisho mbele za Bwana, na hakika hatakosa nini? Hatakosa. Hivyo ni ya muhimu tuelewe, iwapo hatutaki aibu, na najua hautaki aibu, hakuna mtu anataka aibu, hata mimi sitaki aibu. Aibu huja tunapochagua kuwa watu wenye kiburi. Nimesimama niwasihi kwa neema yake Mungu, kubali tukanyenyekee kwake Mungu, naye maandiko nasema atatuinua. Maandiko nasema atatupa neema ya msahanda. Maandiko nasema atatulinda. Naomba tukanyenyekee mbele zake Mungu, tutaepukana na uharibifu. Tunaponyenyekea mbele zake Mungu, ujinga uliopo na dunia haitakuwa sehemu yetu. Tunaponyenyekea mbele zake Mungu, tutakuwa na sababu ya kuburudika mbele ya uweza wake Mungu, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Nasi tutakula mema ya nchi, hatutaogopa, maana watu walio wanyenyekevu ni watu wa Mungu, wanaofuata njia za Mungu, wanaotenda kama jinsi Mungu anawaelekeza, wale wanaishi kama wana, maana ni wana wa Mungu. Naye Mungu aliye juu biguni hata achilia wanaye, atapigania wanawe. Ina maana Mungu atakupigania, Mungu atapigania doa yako, atapigania ya biashara yako, atapigania wazo ulio naye, atapigania ndoto zako za maisha. Naomba tusimame na miguu yetu, kila mtu enda mbele za Bwana, mwambie Mungu nisaidie niwe mnyenyekevu, maana nimeamua kunyenyekea. Kutoka siku ya leo, weka uamuzi moyoni kwamba utanyenyekea. Fukuza mapepo ya kiburi katika jina la Yesu, yafukuze. Yafukuze, sema moyo wa kiburi niache katika jina la Yesu. Fukuza kibali, fukuza kiburi katika njia zako katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu, sema haya maombi nyuma yangu: Bwana Yesu, nimetabua
Wewe ni Mungu anaoshukia kiburi. Siku ya leo nisamehe kwa maneno ya kiburi, kwa matendo ya kiburi, kwa mafikiria ya kiburi, kwa mienendo ya kiburi, ambapo nimejihusisha na mambo yoyote ya kiburi na yoyote ya kisetani. Mungu nisamehe katika jina la Yesu. Yaodoe maishani mwangu, yaodoe kwa roho yangu katika jina la Yesu. Kutoka siku ya leo nimeamua unyenyekevu. E Mungu nisaidie kutembea na unyenyekevu, kuogea na unyenyekevu, kutenda matendo ya unyenyekevu, kuwaheshimu walio na umri katika jina la Yesu. E Baba wa mbingu na nchi, nasogelea kwako kwa ajili ya wote wanaotazama. Mungu nakusihi, kama jinsi tumeweka uamuzi wa kunyenyekea chini yako, e Baba tusaidie kwa neema na uweza wako. Mungu, ninakiri unyenyekevu maishani mwetu, maishani mwa wote wanaotazama. Nakiri nguvu na mamlaka inaoigiza maisha yao kwa unyenyekevu katika jina la Yesu. Na nena ukobosi kutokana na roho ya kiburi. E Mungu wakoboe, e Mungu koboa kanisa, pongo koboa kanisa ya siku ya leo, majira haya. Mungu, nakiri uweza unyenyekevu katika jina la Yesu. Na katika unyenyekevu, Mungu, ponya mili yetu, ponya roho zetu, ponya maono yetu, ponya hela zetu, Baba ponya jamii zetu, ponya na kanisa hii na kanisa yetu katika jina la Yesu. Baba pigana vita vyote silio mbele zetu, ninakiri ushindi wako Mungu katika jina la Yesu. Nguvu zote za kipepo, nguvu za kizetani, ninazikemea. Wacha watu hawa wakatembee na Mungu, wakapendeze Mungu wetu katika jina la Yesu. Maana haya naomba nikiamini, iwapo naamini pale sema amina. Mpe Bwana Yesu makofi. Uko pale haujaokoka, naomba ukaamini na neno la Mungu kwa wokovu. Kwa neema inayotokana unyenyekevu tunapata wokovu. Sema maneno haya nyuma yangu: Bwana Yesu, nimetambua mimi mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu, futa jina langu katika kitabu cha mauti, iandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ni asante kwa kuniokoa. Bwana kubariki. Tafuta kanisa inayohubiri injili iliyo juu ya mwamba imara, neno la Mungu. Bwana akubariki sana. Nguvu za Mungu zitembee naye. Mungu akurehemu. Wewe ulio pale natazama kutoka bari, naomba angalia namba katika runinga, namba ya M-Pesa itakusaidia kutoa saka na sadaka zako kama jinsi Mungu anakuelekeza. Hiyo namba nyingine itakusaidia kutufikia kwa ujumbe mfupi ama kwa kutupigia simu. Tungependa ukiwa na hitaji kutembea na wewe, umekaribishwa kwa mashauri, umekaribishwa kwa maombi. Shiriki mahitaji ulionayo ya maombi, tuko pamoja. Bwana yuko na wewe. Bwana bariki sote tukaweze kumwona Mungu katika hali yote ya maisha. Barikiweni sana. Inje.